Naitwa Ashraf Abdallah Abdul, kijana kutoka mkoa wa Morogoro. Niko pamoja na Frank Ishengoma. Kwa nafasi hii napenda kukaribisha katika kipindi cha Karibu Sebleni, na mada ya leo tunaenda kuzungumzia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Ndugu mtazamaji, nipende kukaribisha katika kipindi chetu cha leo ambapo tunazungumzia mada ya Mheshimiwa Rais Samia ndani ya mwaka mmoja. Frank Ishengoma, hem tueleze kama kijana mmoja wa Rais Samia kwenye upande wa sekta ya elimu, unaonaje? Kwa sekta ya elimu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha miezi 12 amefanya mambo ambayo inaweza kusema yakawa ni mapinduzi, tangupatikana kwa uhuru halijawahi kutokea. Ndani ya miezi 12 kuwa na shule 12,000. Sawa? Ni kitu ambacho akijawahi kutokea. Ina maana mwezi mmoja ni shule 1,000. Sawa? Kwa hiyo tumeona shule 12,000 kijengwa. Ndani ya shule 12,000 kuna mabweni ya watoto wenye mahitaji maalum zaidi ya 50. Kuna shule 3,000 zile za shikizi. Kuna nyumba za walimu. Kwa hili jambo ni jambo ambalo lilikuwa linatesa uchangizeni kwa awamu. Kuna mpaka kidato cha kwanza walikuwa wanaanza mpaka mwezi wa 5. Wanasubiri ile chaguo la pili kutokana na uchache wa madarasa. Lakini kipindi hiki watoto wameenda wote, hakukua na awamu nyingine, lakini bado madarasa yamebaki yana nafasi, na maana yanahitaji wanafunzi. Hata ukiangalia kwenye darasa la kwanza waliofundisha darasa la kwanza, mwaka huu tumeandikisha watoto wengi, wameandikwa watoto wengi kuliko kipindi kingine cha nyuma. Alafu pia kwa kipindi hicho hicho cha mwaka mmoja tumeona kiendelea kutekeleza ile sera ya elimu bure kuanzia awali mpaka sekondari. Kwa hiyo ni jambo ambalo amefanya mambo makubwa ambayo ukitazama na mwaka mmoja ukilingana na mambo aliyofanya ni hayaelezeki. Sasa. Okay, katika hilo ni tunastahili kumpongeza. Okay. Sasa ukiachana mbali na swala la elimu, sekta ya maji nayo unasemaje? Sasa hiyo sekta ya maji amedhamiria kabisa, na ana neno lake moja la kumtua mama ndoo kichwani. Ukiangalia miradi mbalimbali inazidi kujengwa, ukiangalia Geita, ukiangalia Msoma mjengwa, wamama walikuwa wanatembea kilomita mpaka 6 mpaka 8 kufuata maji, wanaamka usiku, lakini kwa sasa mtu anaamka nyumbani kwake anafungua bomba anapata maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji pongezi na maombi mengi ya Watanzania ili aendelee kulivusha taifa letu. Hapo umezungumzia upande wa sekta mbili, kwa maana ya sekta ya maji na sekta ya elimu. Lakini mimi nigusie upande wa sekta ya afya. Wallahi, labda nikwambie, Rais Samia ana maono makubwa na ameshushwa na Mungu. Kwa sababu kwenye sekta ya afya amepromosha vifaa vya kisasa vinavyoweza kutibu magonjwa sugu. Umeona, kwa mfano kama magonjwa ya kansa, magonjwa ya mioyo, mpaka sasa hivi kuna hospitali pale wanapandikiza figo sasa hivi, lakini pia kwenye ujenzi wa zahanati, vituo vya afya karibu ni kila kata nchi nzima. Ujenzi wa hospitali za wilaya, karibu wilaya zote nchi nzima, mikoa, si ndio, na maeneo mengine. Lakini ukiangalia ameshusha mabilioni ya fedha, kwa mfano bilioni 466.7 nane moja zimeshushwa katika kuimarisha huduma za dharura. Umeona, wagonjwa mahututi, wanaohitaji huduma maalum na uangalizi maalum zimeshushwa. Lakini vile vile kwenye eneo lingine, kuimarisha huduma za maabara, mionzi ya tiba mtandao ambayo imepelekewa bilioni 111. Kuna kuimarisha miundombinu ya vituo vya afya ambapo mwanzoni vilikuwepo, lakini sasa hivi sema labda miundombinu yake imefanyaje, imekuwa imezeeka kwa ufupi. Kwa hiyo sasa hivi ina wanafanya recovery kwa maana ya nyu. Kwa hiyo kwenye sekta hiyo ya afya kuna vitu vingi. Lakini kwenye nigusia tu kidogo kwenye upande wa vifaa ambavyo vimenunuliwa. Kwa mfano tuna hospitali ya Saratani Ocean Road ambayo nilieleza hapo awali. Kuna mashine za kisasa, teknolojia ya 3D na tiba ya mionzi ya Linux ambayo pia imenunuliwa. Hospitali ya tiba ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu na maeneo mengine. Actually yako mambo mengi ambayo yameelezwa katika mizara. Lakini tuzungumzie sasa kwenye upande mwingine wa uchukuzi na mawasiliano. Kwa upande wa uchukuzi, mimi naweza kapenda kuzungumzia swala la anga, usafiri wa anga. Tumeona ameendelea kuheshimisha taasisi yetu au shirika letu la ndege. Kipindi wakati yeye anaingia madarakani tulikuwa na ndege 8.
lakini amekamilisha mikataba ya ndege tatu, na hizo ndege tatu tumezishuhudia tayari tunazo. Ndani ya hizo ndani ya mwaka huo mmoja ametoa fedha na hizo za ndege kununua ndege tano, na hizo zishanunuliwa, tunachosubiri ni kuzipokea ndege tano. Ndani ya ndege tano kuna ndege moja ya mizigo. Hili ni jambo ambalo litakuwa neema hata kwa wakulima wafugaji kusafirisha baadhi ya bidhaa na biashara kwenda nchi za nje kwa wakati. Lakini pia kwa kipindi cha kwenye nani ya usafirishaji ndani ya mwaka mmoja, kuna sehemu viwanja vya ndege vilikuwa vimekufa vifanye kazi. Mfano Songea, Mtwara na Arusha vilikuwa vifanye kazi, lakini kwa sasa vinafanya kazi. Ndani ya kipindi hicho hicho cha mwaka mmoja inatengenezwa karakana na ametoa fedha Dar es Salaam ya kurekebisha ndege. Ina maana tangu siku za nyuma tulikuwa tunapoteza hela ndege zetu kuita wataalamu nje na kupeleka nje, lakini kwa sasa zitakuwa zinatengenezwa ndani kwetu. Ndani ya kipindi cha mwaka huu mmoja kwenye anga kuna nchi ambazo tulikuwa tuendi, mfano Kongo, Kenya na Zambia. Kwa sasa nchi inaenda kule. Ina maana Rais Samia ametuunganisha Tanzania na nchi zingine, ameleta ushirikiano mzuri. Tunapokea watu wengi kutoka nje, na zikija hizo ndege zingine tano zitakazokuja, ina maana tutafungua nchi zingine nyingi ambapo shirika letu litaendelea kufahamika kubwa. Lakini vile vile kwenye sekta hiyo hiyo upande wa maji, tunaona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendeleza sasa kutengeneza meli mpya. Hilo lipo, wanatengeneza meli mpya. Ziko meli tano zinatengenezwa na kukarabatiwa. Ni vitu vingi ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amevifanya, ambavyo hata ukieleza, hata ukikwamsha, ukikwambia ueleza hata wiki nzima, huwezi kumaliza. Na vyote ndani ya mwaka huu mmoja. Sasa napata picha ikiwa miaka 4 ikiisha ikawa mitano, Tanzania tufika mbali. Na ukimuongezea mitano yake ya kumaliza ufika miaka 10. Yaani Tanzania tutakuwa mbali zaidi, uchumi wa mtu mmoja mmoja utazidi kupanda kwa kiasi kikubwa. Kwa kiasi kikubwa. Okay, sawa. Frankie Shengoma, bado tunazidi kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ambayo kayafanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tuzungumze kwenye miradi ya kimkakati. Hiyo naomba nizungumzie mimi. Tunaona miradi ya kimkakati ambayo ni miradi mikubwa nchini, kiwepo mradi wa leli ya mwendo kasi. Unaenda kwa kasi kubwa kweli kweli. Unaenda kwa kasi kubwa kweli kweli, na sasa hivi nadhani huko almost 80% na kuendelea juu. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais anasema kwamba ataongezea mikoa mingine, lakini ataunganisha Tanzania na nje ya Tanzania. Ene, tuambie katika duru ya siasa na vyama vya siasa, Shegoma. Sasa huko ndugu Ashrafu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwanza ametuvalisha nguo kama nchi ya Tanzania. Ameionyesha Tanzania kwa baadhi ya kwa mataifa au dunia nzima kwamba ni nchi ya kidemokrasia. Sasa tumeona akifanya mikutano mbalimbali na vikao mbalimbali na vyama vingine vya siasa. Tumeona akiwaita viongozi wa vyama vya siasa wakijadiliana, na juzi tumeona akiwa na mkutano wa vyombo vya siasa na kimwagiza katiba waziri wa katiba na sheria kwa ajili ya kutunga kanuni za kuongoza hivyo vyama vya siasa. Dunia nzima inatutazama Tanzania kwamba sasa kumbe hawa hii nchi na demokrasia. Ni jambo ambalo unaweza kutafakari ukiwa ni chama tawala au rais mwenye chama kingine kukutana na viongozi wa vyama vingine, ukiwa sio mtu wa kujali au kujali utaifa, unaweza usifanye hivyo. Lakini kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndani ya mwaka mmoja hivi vitu anavifanya. Mimi nadhani Watanzania tunatakiwa kuendelea kuwa na imani naye, tunatakiwa kumuunga mkono na kumpa ushirikiano wa kutosha. Anayo maono mazuri kwa taifa letu na atatuvusha hakika. Unapozungumza kwenye upande huo, kimsingi dunia lazima iige mfano wa Mheshimiwa Rais Samia kwenye upande wa demokrasia. Mama pekee anayesimamia jambo hilo. Anyway, kwa upande wangu na mimi nizungumze sasa ushirikiano wa kimataifa. Diplomasia, mama amejua kutuweza. Unajua mama amefanya kitu kikubwa mno cha kuunganisha nchi yetu na mataifa mengine yote ulimwenguni. Nani asiyetujua Tanzania sasa hivi? Hayupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisafiri huko kwa ajili ya kutafuta kwanza wawekezaji, kufanya nchi yetu ijulikane, kufanya watu kuonekana tuna upendo, tuna umoja, tuna udugu. Yaani Rais Samia akafanya kitu kikubwa sana kwenye upande huu. Yako mambo mengi. Hebu tugusie kwenye upande wa ajira sasa. Kwa upande wa ajira
tumeona ajira zikiongezeka. Sawa. Tumeona ajira zikiongezeka ndani ya mwaka mmoja aliyoingia. Tumeona ajira nyingi zikitangazwa na watu wakipata ajira. Tumeona madaraja ambayo ilikuwa ni ndoto ya wafanyakazi wengi kupandishwa madaraja. Tumeona madaraja yakipandishwa. Yaani wafanyakazi wamekuwa na morali sasa ya kujua sasa kweli tunafanya kazi na tunathaminiwa. Tumeona walimu nao wakilipwa malimbikizi yao ya mishahara pamoja na hela za kuhama. Tumeona nao wakithaminiwa kupandishwa madaraja yao. Kwa hiyo kwa upande wa ajira, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa makubwa. Na ndani ya mwaka huu nadhani hata miezi michache na ukuja nadhani inaweza kaipa ajira zingine. Kwa hiyo ni neema kwa Watanzania. Na kwenye swala la ajira tumeona pia kitafuta wawekezaji kwa ajili ya viwanda, wawekezaji nyingi zidi kuja nchini. Kwa hiyo watazalisha ajira nyingi ambazo tunaweza kuwa nazo Tanzania. Pia ameweza kuweka hata kwenye fedha zile za asilimia. Zile fedha za asilimia pia zinaboresha kujiajiri sisi kama vijana. Tumeona akitoa tamko lichi kikundi kupewa milioni 5 akasema hizi ni hela ndogo. Kweli ukiangalia kiuhalisia na maisha na vitu vilivyo, uweze kumpa kikundi cha watu 10 ukapa milioni 5, kigana milioni 1 na maana ataweza kuzitumia. Lakini akawa amesema kwamba sasa angalau kikundi kipewe kwanza milioni 30 ili waone wanachokifanya ni nini. Hii yote ni upendo na kuona taifa lake na watu wake wakiendelea kukua mtu mmoja mmoja. Na kwa hiyo tunaweza tukasema ameimarisha zaidi kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Yani ametisha, tunasema vijana wengi wanasema anapiga mwingi. Anapiga mwingi. Katisha Rais Samia. Anyway, tuzungumzie kwenye ustawi wa jamii. Kwenye ustawi wa jamii niseme tu fedha mabilioni yameongezwa kwenye TASAF. Tunaona sasa hivi wazee na kaya maskini zinapata fedha ya kutosha kwa ajili ya at least kujikimu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Rais Samia kakifanya. Okay, Frank Shengoma, hebu tueleze kwenye upande wa amani kwamba Mheshimiwa Rais Samia kafanyaje? Kwa swala la amani hata ngoja hata na nne nikunje. Maana mpaka mimi naongea mimi na wewe hapa tuko huru hivi ni kwa sababu ya amani. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuitukuza na kuitunza tunu yetu tuliyoachiwa na baba wa taifa. Swala la amani. Kila sehemu ndani kote kuna amani. Watu tunalala usiku kucha, unaweza kacha viatu vyako nje, nguo zako nje, amani ipo amani kwa kila kitu. Vitu vingi alivyofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hata ukipewa miezi hata 7 uzungumze mfululizo uweze kuvimaliza. Uweze kumaliza. Lakini kwenye amani naelewa, lakini kwenye amani niseme Mheshimiwa Rais kaendelea kulinda mipaka ya taifa letu pendwa Tanzania. Ndio. Kwa hilo anastahili pongezi kubwa sana. Mimi nadhani yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayazungumza. Na tusimalize kwa sababu Rais Samia ni wa aina yake. Hebu tumalizie kwa sifa zake. Sema at least sifa 5-6 za Rais Samia kwa hayo machache tuliyozungumza. Kwanza sifa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kwanza niseme ni mama. Ninaposema mama namaanisha baba anaweza akawa tayari kuondoka akaenda kule mtaani akapata chochote akala akarudi nyumbani akasema ajala mkaangaliana, lakini mama yuko tayari watoto wake walale njaa. Hata akiarua kwenye harusi peke yake, wewe usimekuwa kwenye familia unaona mama akienda akirudi alikuta amerudi na andazi. Huyo ndo mama. Mama amekuwa ana huruma. Mama amekuwa ni mtu wa ukaribu na wananchi wake. Anaonyesha ule moyo kabisa. Yeye ni Mheshimiwa Rais lakini ameonyesha ule moyo wa umama. Kwani yani hawa ni watoto wangu. Yaani unajua mama aelezeki. Yaani tuseme ana huruma. Yaani huruma ya ndani, hekima, busara. Yaani yani mama aelezeki. Mimi niweze kusema jambo moja kwamba Rais Samia, Mheshimiwa Rais Samia ana kila sifa iliyo njema inayostahili kupewa binadamu. Sifa iliyo njema kabisa. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi nadhani tumalize kipindi chetu. Yako mambo mengi ya kuzungumza. Niwakaribishe ndugu watazamaji katika kipindi kinachofuata na asanteni sana, karibuni sana.